Mimi tunaona alisafari mboni. Nimeamuka kwangu tayari. Nafanya tu usafi mouse. Sijasumbwana na majirani. Hata kama ningekuwa nataka kuenda kusumbua jirani, si ningeenda kwake. Sasa niko kwangu, nafanya tu usafi. Angalia vile floor imeng'ara. Ei yawa, si mimi najua kupiga dasi. Ei yawa, si kazi zitaniua. Sasa nimemaliza kupiga dasta, nimetulia. Naona tu TV yangu mosmos. Hata sijabeba mguu yangu ndogo ndogo kwenda kusumbuana na jirani. Unaona hata nashangaa wa jamaa anafanya nini kwa TV. Ju kila siku ni siasa, ni siasa. Acha tu nimalize kuona TV. Nijipange. Sasa tangu nimefanya kazi ndo sasa nimekumbuka ni saa break. Wacha nikuru. Before I eat a must break, ndio. Mungu nakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Umewezesha kuleta chakula hapa. Ukapata kushika au majirani wa miguu mirefu ambao unakuja kuharibia watu breakfast hapa na lunch. Ushike kwa baki huko kwao. Ukifanya hivyo tutakushukuru. Katika jina Yesu Kristo, Mungu kwa mimi. Ndio. Hey, hawa aleti. Karibu. Hey, ni majirani una shida gani? Sije malipa hata kuomba. Habari asubuhi na mapema. Habari asubuhi ndo nini? Watu wengi ndo mnaletea watu mapepo kwa nyumba. Sasa hasira ya nini na mimi nimetumwa tu na mama? Umetumwa nini? Umetumwa nini? Amekutuma ili ukuje unidoee, si ndio? Amenituma pesa. Pesa gani? Sijui, nyinyi ndio mnajuana. Tumwambie hakuna pesa. Sasa huyu umeniona na pesa wapi? Hakuna pesa na unataka kula mama wewe. Kwani mtu akinunua chakula? Mtu asiwe na chakula anataka kukula. Si vizuri. Sasa ile chakula unaniona na pesa gani? Nimeenda nikakopa. Sina. Kuna kukopa hata unakopa hata moja. Nimekuwa kamwambie sina pesa. Basi acha nikamwambie uko na chakula kwa meza na ukopa. Basi shika donut. Shika donut. Eh, mtoto wa jirani wewe na. Musu, serious. Aya, serious hapo. Hata kuna ina jiao. Unga hii kidogo. Unga hiyo ina juma hivi. Yaani mtoto wa jirani hawezi kukuona kuna kitu. Mami wote sasa. Ndio baba. Ana unakula kama ng'ombe. Unakula tu polepole ili nikubakishie. Hakuna siku kubakishia mavika yule. Tulia basi. Suma nipate chakula nikule. Mbona unaniongelea? Unaniudhi. Unaleta mapepo kwangu. Sikuli na raha. Sikuli na raha kabisa. Nikienda kukula taru nakuja mara. Ile siku juzi nilikuwa napika kuku mtoto wenyu mdogo akakuja. Si vizuri. Baba, unajua ninawasibisha sana. Hapo bado mamako na jaji. Hiyo ni tabia mbaya, hiyo ni tabia. Wewe mulinde mamako. Si vizuri. I'm tired of feeding you people. Malika uondoka. Kila kitu mnataka. Kila kitu wewe ukikunywa unakula. Baada yako mdogo akikunywa ndo ananiangalia na matu mengine huruma, nampata chakula. Toka nje. Toka nje. Kama vitu zangu naona kutoka nje. Moja ni yangu ama. Kutu moja ni yako wapi? Umetoa pesa? Toka nje. Haki ukuona hapo. Wanasikuza hivyo. Sasa acha basi nikamshoma unakula na ubaki. Ah, sikupi umezidi kamwambie. Kamwambie niko na pesa. Mwambia tu hujanipatia hata chakula. Wewe mwambie, mnataka kulipeleka saa. Hata utafungiwa ya nyumba. Unapata nini nifungiwe? Kwani nitakuwa na walisha nyinyi? Ndio. Haya. Mtoto jirani anakula. Mtoto mdogo anakula. Mama yake pia atakuja kukula na bado anajali. Ashindwa matoto.